Bana babe, magi ni mjinga, magi ni nani? Spice. Oh, it's not about you. It's not about you. Tena. Ni mambo gani? We ngoja, ngoja. Nikose kukula jua nini? Hey, niko na liver. Ai mi wallahi na bomoa. Hello, we mimi nime move on. Niko na tuMAINI na Joe type peel. Peel it cut into small sizes. Apo maini yako unaweza isoak kwa maji. Then Joe ex alikuonyesha mambo beard sana, aliku drain manzee, ameku drain. Hata kitunguu iko ya white Buddha. Lazima utalia kitunguu hapo kwa pan kidogo kidogo, unaweka mafuta, saute kidogo, paprika, ongeza tena paprika kidogo cayenne hapo. And then unajua pia Bible inasema, may the God of hope fill you with all joy and peace, and as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Romans 15:13. Weka kando, and then hapo kando unaweka pan, white onion, garlic, ginger paste, alafu unaweka hizi vitu zinakaa rege. Cause Jah wash away all the tears from my eyes. Ongeza hapo tuMAINI, ati weka soy sauce, dark soy sauce kidogo kidogo hapo, and then unai cook for 5 minutes kidogo kidogo, unaweka dania. Alidhani mimi sita move on, ona sasa niko na tuMAINI. So we Buddha, sijipe stress story ya ex, akileta kichwa leave her because tuko na tuMAINI. mambo ya ex, hey, ex alinyonesha mambo wagwan. Ay, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him.